Mkurugenzi, Mkurugenzi Minisodes na kama K. Kabla sijaingia kwa hekaya leo, lazima tusukume naitwa nini? Well, you definitely know what we're about to do, man. Lazima tusukume a super shout out to a super customer of the day. Na wa leo ni none other than Simon Degwa. Na hiyo jina ina sound very familiar. Very familiar. Kuna brother ya founder fulani ana hiyo jina exactly. Kusema hivyo mnajua ni nani naongelea. Ndugu yake. Na inanishangazaga vile family moja inaweza toa mtu bure na mwingine very forward thinking. I don't get hii math ina happeningi kwa families. Simon Degwa, kama wewe ni ule wa kinau nani, asante sana. Kama si wewe pia asante sana. Barikiwa, kazi safi sana. Watu wote, mtu yote ashaingia kwa site akafanya mambo yake. God bless you, man. Asante, mnatulea sana hii town. Kama ujui site ni gani, ni mkurugenzi.ke. Ingia pale, shika shughuli pale. Bas, tasikia fiti. By the way, kila mtu alitoa pesa yake ya Sendwave kabla sijasahau. Najua nimeona tarehe zimeenda, hata by the time hii ina air sijui. Itakuwa ishapita. I hope mlitoa. Yeah, ni poa mkumbuke hiyo mambo, otherwise itashikiliwa hapo for no reason. All right. Wangona, najua economy ni mbaya na inafikishaga watu kwa kona saa zingine. Lakini hapana. Hapana, kuna vitu mnafanya hapa. No. Jamaa amepiga SOS call, ametuma ujumbe usiku fulani. Akaambia watu, wangwana, I am so sad at this particular time because the love of my life, my little boy, ambaye sijui ni miaka 5 ama 4, unfortunately ametuaga usiku. Naomba mtuweke kwa maombi. Watu wakiamka asubuhi wanakutana na hiyo ujumbe. Sasa ni condolences za Wakenya hufuatwa na nini? Tunaweka pesa ya mchango wapi? Where do we send our contributions? Mara hiyo akatuma namba yake hapo, akasema niwekeeni hapa kwa hii namba ndio nianze mipango, sababu ni mtoto mdogo, hakuna haja ya kumweka huko sana, nataka nifanye vitu mbio. Unfortunately aliaga kaunti ingine, so lazima ni organize vile atakuja hii kaunti yetu hapa, ndio mazishi kumpeleka kwa burial site ikue rahisi. Mara hiyo watu wakaanza kuweka kitu, wanatuma. But after hiyo message ya yeye kutuma mahali kuambia watu wamtumie pesa kwa namba nini, of course watu wanataka kujua ni wapi pengine tunaweza come through, tukusaidie wapi, tuende tuchukue nini. Wengine wanataka hata kuenda before mtoto atolewe hiyo county yenye yuko, na mimi niko kwa hiyo county, si hata nikuje nione mwili ndio mkimsafirisha mimi niko nishamuona, contribution nishatuma nini. So tupatane wapi, saa ngapi? Jamaa patikani, nowhere to be seen. Anazima tu na ananyamazia watu for 2 days. Mpaka watu wanashindwa, ni aje? All of a sudden anatokea. Izeni guys, nilikuwa nafanya mambo nini. In fact hata tulishatoka. So tuko njiani, tunakam. In fact hata dereva wa ambulance ako hapa, ndio huyu nini. Ndio tunapiga hiyo safari. Akatuma mpaka namba ya dereva wa ambulance hapo. Watu mwanzo wanakaa, si wanamgoja, ako njiani, hata ashatuma dereva wa ambulance namba yake. So tunamgoja, akifika tumlaki nini. Siku inaisha, jamaa fiki bana, usiku wanamvutia bana. Tunataka kujua mko wapi. Simu waingi, wanavuta, wanapiga nothing, hakuna. Jamaa amedisappear tena into thin air. One guy anasema, wait, si alituma namba ya dereva ambulance, pigia dereva. Mbona hata tunasumbuka bana, na alishatupanga na namba ya dereva. Pigia dereva ambulance tusikie wamefika wapi na mtoto wetu. Dereva anapigiwa, jamaa anashika simu. Ni aje poa. Bana, mumetuweka, tumengoja hapa bana, hata giza ishaingia, mjafika, tunashindwa. Mko wapi? Anashindwa, mnatungoja wapi?
Bwana, si tuko area fulani hapa, mnafaa mlete mwili ya mtoto. Mtoto mgani? Ai, wewe kwani wewe si dereva ambulance? Ai, hapana. Nani mmetoa hii namba wapi? Ai, si tumetumiwa na baba ya mtoto, tumeambiwa wewe ndio unamleta na ambulance yako. Ai, mimi mtoto hata ambulance natoa wapi? Sina mimi hata DL sina, bana ambulance natoa wapi? So haiko. Jamaa amepotea. But wanajua ile mwili ikitolewa kule ilikuwa inaletwa wapi? Ilikuwa inaletwa kwa hii referral hospital kubwa ambayo iko kwa hii county ambayo yuko. Na sitaki kusema makaunti sababu pia sitaki ati akae mbaya sana. So watu wakajiambia, since ilikuwa inaletwa hapa referral, si tuingie. Twende tuingie. Pengine hata alishafika, then kitu tu ika happen, yuko online, but pale referral watatusaidia. Mara hiyo asubuhi wanaingia pale referral. Wanaenda wanafika pale, chapia one of the guys pale, wanamwambia ni aje, kuna mzazi alipoteza mtoto wake, na mtoto ameletwa hapa. Unfortunately tumejaribu kureach mzazi na atumpati. So tulikuwa nataka to confirm ukweli mtoto wetu amefikishwa, hata tutulie. Inatupatia kiwewe, atupati information na mtoto wetu alikuwa anafaa kuwa shaingia hapa, unaelewa. Wale wa hospitali huko wakamwambia, haina mambo, mnasema anafaa kuwa aliingia lini? Jana sana. Ndio aliingia hapa. So jamaa anarudi huko ndani. Akaenda after some time, akatoka tena. Akauliza, wait, mmesema ni mtoto? Bwana, hatujakuwa na mtoto hapa karibu siku 4 sasa. Na ule mwenye alikuwa hapa mtoto, huyo for sure si wenu kabisa. Hiyo niko sure sababu najua watu wao. Hapa hakuna mtoto. Mili zote zimeingia jana, ni watu wazima, in fact ni wazee karibu wote. So hakuna kitu kama hiyo. Majamaa wetu wanashindwa ni aje. Wanajaribu kucall ule msee, simu inaingia ndio, lakini ashiki. Wakatuma mpaka message, bana tuko hapa kwa mochari ya hii hospitali bana. Bana tupange. Tuko na kiwewe. Tunashindwa ni nini? Wakiwa wamebangaiza hapo waone kama maybe wanaweza angukia hiyo siku. Wanaona mjamaa anakuja, amebeba nguo za mtoto na jeneza. Amejileta. Anafika poleni mazee nimeweka, anaambiwa ngoja first. Hizi hata ni nini umebeba? Unajua mtoto ako wacha, hakuna mtoto wako hapa. Hakuna. Alifika lini jana? Hakuna. Si tumeuliza hapa tukaambiwa hakuna mtoto ameingia hapa jana. Watu wako hapa ni wazee tupu bana. Ni nini, mbona utuambii ukweli? Bana kakanika anaanza kukasirisha watu hapo. I think hata alipanguzwa kidogo. Unatufanyisha kazi gani hiyo? So akatulia, akaona hapa ni noma. Akaambia wase basi ni tulieni, mimi nitawapanga. Maybe tu ni mwili haijafika, but wacheni ni confirm nijue ni vipi. Acha nikwambie, siku za nyani kufa zikifika miti inateleza tu. Mama ya mtoto ambaye inasemekana alidedi, akiwa ametulia tu maeria sijui gani, anapata simu. Hii simu ni jirani, walikuwa wanaishi time fulani wakati Katoika alikuwa Kayang. Walikuwa na stay maeria fulani. Huyu jirani anamcall, anamuuliza, si nilidhani mulitoka hii area mlikuwa mna stay hapa. Dema anamwambia, tulitoka, hatuko huko kabisa. Na mbona naonaga jamaa wako hapa? Jamaa wako anakujaga tu hapa, anaenda kwa hao fulani hapa every day. Lazima ingie, atakae, then after kama 10-15 minutes anatoka, anaenda. Anarudi tena the following day. Anaingia kama dakika 10-15 anatoka. Nashuku kuna kitu hapa. Hebu come ucheki tu kusikue kuna mavitu fani zinaendelea hapa na hatujui. So huyo dem anatoka mahali ametoka, anaenda teke mpaka mahali hiyo place walikuwa na stay. Anafika anapata mlango imefungwa, wanavunja hiyo kifuli haraka faster, wanaingia ndani. Lo and behold, wanapata ule mtoto ako pale. Kumbe mzee anakujanga, analeta chakula, anapatia kijana na anaambia kijana, tulia, usiongeleshe mtu, wewe fanya mambo yako hapa, basi nitakuja kukuona tena kesho. Ukisikia njaa, chakula ndio hiyo unakula, basi na unatulia.
So katoi akajui nini inaendelea, kana tuliaga tu. Mzae anamletea chakula, anakula, mzae anaenda. Mtoi ataona mzae tena kesho. So mama anaambiwa bana, tumekuwa tukiona mzae hapa karibu siku 4 sasa. So mtoi amekaa hapa jo. So we mtoe juu sidhani mtu akona akili timamu anaweza acha mtoto mdogo akaage hapa kwa nyumba peke yake usiku mzima. So hivyo ndio mother anachukua mtoto. Of course akichukua mtoto anacall nani? Anacall familia ya jamaa. Familia ya jamaa wanashika wanamwambia, what do you mean? As we speak tuko mochari. Tuko mocha. Tumeambiwa mtoto alidedi, watu wamechanga, pesa imeenda, huyu jamaa na hata shilingi, kumbe amekuwa kikulaga tu hiyo pesa ya mchango maze. Yani extent mnaenda kujua kutafuta pesa. Wangona hivyo ndio watu majamaa walioshwa hapo na mtu. Ndio jua Kenya ni hatari. You think it's a unique case? Think again. Kuna jamaa tunafanyaga naye kazi hapa. Yani amenichapia story juzi nikashangaa sana. Rafiki yao alipass. Hii naye ni ukweli, alipass. Sasa kuna dem alikuwaga anaonekana na huyu jamaa sana. So hata hao best of mine tunafanya kazi nao wanajua huyo dem, sababu wanamuonaga na jamaa wao. Unaona? But hawajawahi uliza maswali mingi, wanajuaga tu wanakuaga tu pamoja nini. So vile jamaa alipass, udem akafungua group haraka, akasema manze contributions zinatumwa hapa kwa hii pesa nini, kwa hii namba, na wase wakatuma ganji. Ilikuwa yani ni noma. Wewe ukijua kuna msee anaweza kuwa najua huyu marehemu, unamtupia, unamwambia ni aje, ule jamaa alipass, weka kitu hapa bana, tusindikize boy wetu fiti bana, hii pesa tunataka tuipeleke kwa familia yake, familia ijue huyu jamaa alikuwa na mabeshte maze. So wase walichanga a very good amount of money. Wadau naongea juzi, barely 2 months ago. Wow, like a day to the funeral. Sasa wangwana, si ikabidi watu waanze kutafuta huyu binti. Now that we have a phone number, kumutrace town na yezi kukua ngumu sana. Wapekuzi wakaingia kazi, wakapiga investigation nini, kidogo wakakuja wakapata mwenye hiyo namba ambayo ilitumika kuchukua hiyo pesa. Wanaenda wanamkuta, wanamwambia okay, si wewe tulikuwa tuna expect kuona, lakini hii namba yako tulituma pesa sana na hiyo pesa haijafika mahali ilikuwa inafaa iende. So we were wondering, hii pesa imeenda pande gani? So ndio mwenye namba, very respectful young middle age lady, anawaambia hii namba niliachana nayo some years back, na ule mtu amekuwa akioperate hii namba ni msichana wangu. Huyu msichana hata hajafika 18, ni mtoto mdogo ako 17. Guys. So hii time yote boy wetu mwenye tumesindikiza alikuwa anafikiria ameangukia mresh, kumbe ni mtoi wa shule. Hajaambia mtu, asemi. Hebu imagine hizo dingori gani karibu mjamaa ingi atumbukie. So mdem hivyo ndio alipotea na maganje. Alirudi after zimeisha. First of all, wewe hata una ID, ni wapi unakula sherehe hivyo? Unanidio ganje yote ya nini? Town ni noma. It's crazy, man. Anyway, sasa mkae rada, kichanga mjue. Saa ingine msipokuwa rada, pesa kuingia mitini ni dakika 1. Wacha nifungie hapo. Imekuwa tu sana wadau, tutaonana round 2. Adios muchachos. Peace. Sawa.